two wins from two matches. Let's talk about the experience imekuaje in the playoff final. Yeah, kwanza ningependa kushukuru wachezaji wangu. Wamecheza mzuri kuanzia jana. Game yetu ya kwanza ilikuwa Kenneth Pipeline. Tumecheza tukashinda 3-0. Leo tumecheza na DCI na tumecheza mzuri na DCI pia wamecheza vizuri na tumeshinda 3-0. Yeye anaonyesha niko na 6 points. Niko na game moja ambayo imepaki kesho against KCB na ndio lengo langu hasa kutafuta ushindi wa kesho. Yeah. Against KCB, KCB wamemaliza regular season wakiongoza ahead of you na pia wame invest a lot as much as pia nyinyi mko na superstar players, mko na the likes of Massimo Im, Kadambi, Edith Wisa. Watu ambao wako na experience, labda unafikiri nini ambacho kitakusaidia ku have an edge over KCB? Jambo la kwanza, niko na experience players ambao wanajua ni wakati gani wanataka washinde. Niko na service mzuri, niko na reception mzuri, attacking iko. Sasa ni game tu, wenyewe wajitolea na wacheze game mzuri. Na niko na matumaini watacheza mzuri. Yeah. Tofauti gani ya regular season na playoff? Najua kuna tofauti kubwa, labda gani ndio kubwa za? Okay, playoffs ni kubwa, but pia kucheza league bila kushindwa, pia ni pongezi kwa KCB kwa sababu wacheza bila kushinda. Na sisi wote ni wapinzani. Na wapinzani, kesho naombea pia washinde na kesho tukutane. Utakuwa ni game mzuri pia kuwatch. The last time nilikuwa na wewe, Edith Wisa alikuwa youngster, alikuwa upcoming, alikuwa bado haja. Hatuwezi sema ati alikuwa na ile experience sana. Lakini it's been long, imebadilika. Sahi ni regular, ni mtu ambaye ako na experience. Sahi nani youngster ambaye unamtegemea kwenye squad yako? Okay, youngster sahizi ambaye anasema ni Pamela Masaisai, na ambaye hajapata nafasi, lakini najua kesho atapata nafasi, na atacheza mzuri. Yeah, sina youngster mwingine, but najua Pamela Masaisai yuko, Wavinya ako na experience. Natumaini wote watacheza mzuri kesho. Coach, wewe umekuwa kwa volleyball for a very long time. Tuongee kuhusu state of Kenyan volleyball. Imebadilika saa hii? Yeah, volleyball yetu, especially ladies, nasema iko juu. Sababu tumekuwa world championship, tumeenda Olympic qualifier, tumecheza, tuko na hiyo experience ya kucheza na wale hizo top teams ya. Na tunaendelea mzuri. Tuko pia na preparation tukimaliza playoffs, tutakuwa na preparation ya Olympic qualifier ambayo itakuwa Cameroon. From here tutaingia camp direct. Sababu hatuna wakati. Na pia ni matumaini yangu kwamba tukishinda hiyo Olympic itakuwa ni furaha kwa timu yetu. Asante. The target ahead ni ku make sure kwamba mmepata ile ticket ya kwenda kwa Africa Club Championship in Egypt, Cairo, Egypt. Most of the time tuna dominate hapa lakini ikifika ni club championship saa nyingine iendangi vile. Labda kuna mikakati ya kuhakikisha kwamba at least timu yako ikipata hiyo tiketi ya kuwakilisha Kenya huko Cairo, matokeo yatakuwa mazuri. Ya, niko na matumaini tukishinda hapa hii club nini? Playoffs, timu ambayo inashinda itaenda kuwakilisha Kenya katika ile African Club Championship ambayo natumainia inaweza kuwa Egypt ama Tunisia. But so far of late, I mean, hatujacheza mzuri kule. Tumekuwa na challenges, but natumainia mwaka kesho tukishinda hapa, tukienda tutakuwa na ile sponsorship mzuri na tutacheza mzuri ili tulete hiyo kombe ambalo tulipoteza muda mrefu uliopita. Lastly, before uende uongee na wachezaji wako, umeongea kuhusu udhamini na sponsorship. Udhamini una umuhimu gani kuhakikisha kwamba team na championship kama hii imekuwa success? Inaleta motisha. Jambo la kwanza ni ile motisha kwa team. Sababu wachezaji wakicheza unatumainia pia sponsorship ikue juu. Hapa tukiwa hivi ukiona tuko kwa tracksuit mpya, tumenulia na sponsor wetu ambaye ni PS wetu na tunafurahia. Ametujenga sana na natumainia pia tukishinda hiyo motivation itakuwa kwa wachezaji ili tukienda Egypt kwa club championship tuwe washindi. Asante sana coach and all the best tomorrow. Hope you can be able to record a win. Nashukuru sana.